Somei, swali yake iko Genesis 14:13. Kitabu cha Mwanzo 14:13. Yes. Nasema 14:13 nasema. Ndio. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwibrania. Naye amekaa panapo mialoni ya Mamre. Yule Mwamori ndugu ya Eskodi na ndugu ya Ameri, na hao walikuwa wamepatana na Abrahamu. Okay, swali langu linatokana hapo kwa sababu tumeona ni kwamba mtu mmoja alienda kumpasha habari Abrahamu Mwebrania. Nakubaliana hapo. Ndio. So kipindisho kwamba Abrahamu alikuwa Mwebrania inabainika hapa katika Mwanzo. Na unajua kwamba Ishmaeli na Isaka walikuwa watoto wa Ibrahimu. Maanisha kwa nitipitisho kwamba Ishmaeli na Isaka ni Waibrania. Waibrania? Hapo tunakubaliana. Hatukubaliani? Unasema aje sasa? Swali lako ni hili. Mtu mmoja aliyenyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Waibrania. Abrahamu Waibrania. Waibrania. Sasa Waibrania ni kabila gani? Je, ukisema Waibrania lazima unielewe ndugu yangu. Ah, okay, ndio nilikuwa na nilikuwa nasema Ibrahimu ni Mwebrania. Ibrahimu ni Mwebrania. Ni sisi Biblia na kutifitisha hapa. Yeye anasema Ibrahimu ni Mwebrania. Sasa hoja yako nini? Okay, sasa hoja yangu ni kwamba Yakobo watoto wake watakuwa Mwebrania. Ni Mwebrania. Haya, sasa Muhammad ambaye ni Mwarabu. Mwarabu ilipatikana aje kwa Mwebrania? Haya. Mimi nimetoa mada. Sitaki kuongea na mic sana. Watu wanalalamika hapa kwa nini hujapeana na mic. Mimi napatia mwalimu Idris kuja. Dakika 55 leo hata Anwar amekuja. Vile umekuja upewe mali. Hata ule dakika 55. Mimi nasimama tu hapa. Ikiisha dakika 5 narudisha napea kwa mwingine. Alafu kupatia Anwar. Sawa? Nenda sipea. Sawa. Dakika 5 tu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Akai. Na njuku pia mpatie. Talipa. Haya, mpelekee njuku za mbao kama za 10 ziko mpatie. Za 12 si mbao. Patia atulie mahali sasa. Anaitwa Abdirazaki. Hatari. Hebu mpe mike kakangu. Hebu subiri kidogo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hebu kwanza kijana wangu ni muombe aende pale. Wewe Muhammad. Salamu alaykum. Aje kabisa. Akuja apige mike. Aje kabisa. Hebu kuja. Nenda pale mpokee Muhammad. Kwa nini nimemteua huyu kijana? Huyu alikuwa msabato kichangumu, mashallah. Jamani, huyu kijana aliingia kwa mikono yangu kwa siku ya kwanza. Kule sehemu inaitwa Lungalunga. Yaani ukipeleka mihadhara kijiji, Lungalunga, Ruben, Kayaba, utavaana na huyu kijana vibaya sana. Na ikiwa mwalimu hujajiandaa vizuri, basi wenda ukasingizia ukana malaria. Muhadhara uanze kesho. Kwa sababu kijana alikuwa makini. Anakuuliza swali huyu. Kwanza mwalimu utulie. Sio unakimbilia tu. Anaweza kukuingiza katika shimo ambao hujawahi ingizwa. Lakini leo ako katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safi kabisa. Hebu chukua mike kijana wangu, huyo mwingine. Wewe kuwa Mwibrania Ibrahimu inakuhusu nini? Imani. Okay, imani. Biblia ikisema ni Mwibrania. Yes. Imani yako inapanda kiasi gani? Kwa sababu unajua kwamba Ibrahimu ndiye alikuwa chanzo cha imani. Akiwa chanzo cha imani? Okay, na kwa sababu tunajua kwamba manabii walitokana na uzao wa Ibrahimu. Hatuna shida. Yes. Kiimani wewe unasaidika na nini akiwa Mwibrania? Sasa tumekuja kujua ukweli. Ukweli ni huu. 367 Qur'an. Huo ndio ukweli kiimani. Kuwa na kabila la mtu, sisi huko hatuingilii. Tunachoangalia ni imani. Akiwa na kabila lake, sisi hatuko. Mimi nina kabila langu na wewe uko na la kwangu. Juu ya kabila lako na la kwangu, hatutusaidiana. Kinachotufanya tuwe hapa ni kuangalia imani, si makabila ya watu. 367 Qur'an. Harakisha. 367. Harakisha, ehe. Inasema nini? Ibrahimu. Aha. Hakuwa Myahudi. Aha. Wala Mkristo. Subiri sasa. Mungu ananadi. Huyu
Ibrahimu, kama uko na imani yako na andiko lilolitoa ni Mwibrania, shauri yako. Lakini kuwa Mwibrania na imani yake, sisi Mungu kashatuambia kwamba huyu mnamwambia Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa na imani ya Kikristo. Nini imani yake? Endelea. Inaendelea kusema hivi. Ndio. Lakini huyu Ibrahimu alikuwa nani? Mwongofu. Kwanza ni mwongofu, mtii. Kwanza ana sifa ya utii. Wala hakuwa katika washirikina. Wala huyu Ibrahimu hakuwa katika na sifa ya ushirikina. Kiimani 22 77 78 nimalize kazi. Suratul Haji. Kuwa Mwibrania kaka, sisi hatuingilii. Biblia yetu si ndio imesema? Tunauliza nini? Tunaangalia imani yake. 22 78 Qur'an. 78 nasema baada ya udhu billahi minashaitani rajim. Aha. Inasema ndio tuipiganie dini ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema tuipiganie dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio. Kama inavyostahili kupiganiwa. Vile inavyotaka dini hii kupiganiwa. Endelea. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora. Mungu kashatuchagua sisi tuwe katika ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Endelea. Wala hakuweka juu yenu mambo mizito katika dini. Ehe. Nayo dini hii, ya Kiislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Yeye. Ehe. Yeye ndio Mwenyezi Mungu. Naam. Halimuita. Ehe. Halimiteni Waislamu tangu. Naam. Katika vitabu vya zamani huko. Mpe maiki. Umenielewa kaka? Wewe si uko na kabila lako? Yes. Na mimi na la kwangu? Yes. Kiimani kabila lako linatusaidia nini? Okay, kwangu mimi kikabila alinisaidii. Hata mimi hajisaidii. Rudi hapo hapo sasa. Hebu Waislamu mkono juu. Ah, sungoje. Subiri hapo. Wewe imani ya kabila lako sisi tuko. Hebu Waislamu mkono juu. Kabila sisi tunaingilia wapi? Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu. Ehe, kuna kaka nimeona mwokovu hapo. Salimie kaka, wewe mwenye shati ya dukani. Unaitwa nani? Hebu ingia kidogo hapo. Pita kidogo. Ah! Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu, Ehe, Waislamu. Wapo kweli? Nataka nitengeneze mazingira hapa. Ah, huyu kaka mwenye shati ya dukani sio? Ehe, shati lako zuri sana. Kuja salimie kaka. Wewe kuja kabisa. Hebu kaa hapa. Shati hili unaliona bana? Tulia hapo. Hebu Waislamu tena mkono juu. Kuna kaka hapa sijamuelewa. Huyo mwenye viatu vya dukani. Nikusalimie kaka. Bado uko hapo sio? Asante sana. Hebu kwanza Wakristo mkono juu. Ikiwa wewe ni Mkristo mpendwa katika Bwana, mkono juu. Wakristo siku hizi wananyoshea hapa. Wapi? Hebu macho ile. Umechaguliwa wewe Masai. Kaka habari yako? Masai wengi wa kwetu. Unaitwa nani? Saidia viti hapa viti. Unaitwa? Musa, mashallah, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Macho ine unaitwa huko. Hebu Waislamu mkono juu. Wakristo teremsheni Waislamu. Wakristo mkono juu. Macho ine njoo. Ah, salamu tu basi. Tusalimiane. Heshima ya miwani ni watu wenye heshima. Hebu nisalimie kwanza. Ah, salamu tu basi, nipe mkono. Corona siliisha. Bado imebaki hivi eh. Safi kabisa. Hebu kuna dada pale mbele. Saidi leo juzi leo sikuachi. Hebu mpe maiki dada yetu. Dada, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Unaitwa nani dada yangu? Sauti. Eh? Unaitwa nani? Silvia. Silvia. Muislamu dada? Eh? Sio Muislamu. Jamani, sio kwamba sijui, najua. Lakini walioko nje ndio fitna kubwa nje. Wanasema hao wanaleta Waislamu. Ndio sasa aseme mwenyewe, sio Muislamu. Uko na yapi mapya dada? Huna jambo jipya? Mwalimu wangu. Naam. Huyu ni mmoja wapo wa Muislamu hapa ndugu yetu. Ehe. Sasa huyu ni bibi yake. Mashaallah. Kwanza toa hiyo kofia kaka. Ehe, kofia hiyo na kanzu hazi hivi. Amepiga kirasa. Ah! Nimekuelewa. Nimekuelewa. Maana hiyo kofia na kanzu ilinifanya nigombane na mtoto wangu niliyomzaa siku moja.
vibaya sana na huwa inaniudhi. Yani Muislamu amevaa kanzu nzuri, amepiga pasi, kisha anakuwekea hapo. Si makosa sana. Dada yangu sasa ako na hiyo pia, anataka kuwa Muislamu. Kwa raha zako. Waislamu takbir. Wewe unasikia kwa raha zangu mchezo. Wewe Saidi, hebu hizi dakika za kusilimisha tu. Leo nikupe hii nafasi. Fanya jambo mwanangu. Leo mimi acha nitulie hapa. Shukrani. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wa salam ala ashraf al-anbiya wal mursalin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha na kumtakia rahma na amani mwalimu kiongozi wa umma. Naye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahmad msalimu, najua hali yangu bado haijakuwa sawa bwana. Hali yangu bado haijakuwa sawa, ndio naona nakuja na keti hapa naondoka na mhadhara haijaisha. Sijisikii vizuri. Kwa wale walioniombea dua Mwenyezi Mungu awasikishie hapa kila la heri. Na inshallah hali yangu itakuwa sawa, tarudi katika viwanja tutakanyagana na hawa wa jamaa. Dadangu, wasema nataka kusilimu. Ndio. Sasa sisi nafikiri kusilimu ni kutamka tu maneno. Hatutumbukizi mtu kwa maji. Ni maneno tu. Sasa nafikiri utarudia maneno nyuma yangu yale nitakayatamka, sawa? Sauti, sauti, siogope, siogope. Sema bismi. Mungu mangu, siogope. Lahi. Rahman. Rahman. Rahim. Ashhadu an la la ilaha illa Allah illa Allah illa illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Haya ulikuwa unazungumza kwa lugha ya Kiarabu, lakini nafikiri ni vizuri kama tunaweza tukakupatia kwa lugha ya kinyumbani ama lugha ya Kiswahili ili uelewe ulikuwa unazungumza nini. Sawa mami? Sawa. Wewe kabila gani kwanza? Mluya. Ah. Mluya kutoka wapi? Busia. Msami. Ehe. Saudi tu sio gapo. Mwanga. Mteso. Marachi. Maragoli. Sawa. Sema nashuhudia kwamba hapana Mola. Hapana Mola. Hapana Mola. Abla nyasaye. Unya la alam roho la haki. Ila nyasaye mulala. Wele hakaba. Ukabanga mlisindu. Nembo nane, na amina kwa moyo kwange. O Muhammadi. Muhammadi. Nomuru mwanyasaye. Kwa hayo umesha kwa Muislamu. Sasa dada yangu sijajua, kuna jina ulikuwa ushajiandaa nalo, au sisi tukutafutie jina? Sisi tukutafutie. Asante, peana maiki hapo nyuma. Mwalimu. Naam, Mathayo 1:18. Mathayo 1:18. Mambo ni ya Mathayo. Soma hiyo. Inasema hivi 1:18. Ndio. Inasema. Ehe. Kuzaliwa kwake. Ehe. Yesu Kristo. Maliza. Ulikuwa hivi. Ehe. Mariamu. Ati nani? Mariamu. Ati nani? Mariamu. Mpe. Mami. Kutoka nani tutakuita nani? Mariam. Waislam takbir. Waislam takbir. Waislam tuonyeshe dada yetu kwanza furaha kuingiza katika dini. Na tumuonyeshe mapenzi ya kuwa katika dini. Na tuwe na karibu zetu ni kwa jamaa zetu, kwa sababu mtu anaposilimu huwa anapitia katika hali ngumu sana. Wengi huwa wanafukuzwa na familia. Wanatengwa pembeni. Wanasema umeingia katika dini ya majini. Wanaambiwa kila aina ya mambo mengi maovu maovu. Sasa
watakapokuwa kuna shida wafanya nini? Sisi ndio mandugu zetu hawa, sisi ndio mandugu zao, tunafaa tuwashike mkono kama Mwenyezi Mungu aliposema, wahtasibu bihablillahi jami'an wala tafarraku, tushikamane sisi wote kwa kamba Mwenyezi Mungu wala tusitengane. Sasa hii ndio muda ambao wataona kweli kama Waislamu tuko na umoja au ikifika wakati wa shida tunawajana. Hii ndio mtihani sasa. Sasa dadangu, nafikiri kwa sababu wanaume inabisha ni macho chini, basi inabisha ni macho chini. Sasa anabisha. Alafu Waislamu kushughulikia namna atakapopata. Waislamu takbir. Kwa hivyo unapenda pia wewe uingie. Haya, kuja hapo mbele. Pelekeni kiti, mwekeni kiti hapo mbele. Na yeye aingie katika Uislamu. Haya, wewe ndio pia. Kaa hapo tu, hakuna mtu anaingia hiyo yako. Hiyo ni bid'a. Kaa hapo. Haya, ingia katika Uislamu. Waislamu takbir. Mashallah, leo muhadhara raha, watu wanasilimu. Wewe nyenye ni wewe nzuri kabisa ya watu kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo rafiki yangu, kuna mtu anakulazimisha? Hapana. Ama kuna kitu leahidiwa? Hakuna. Anasema kweli. Wallahi. Anasema wallahi, sija hiki kitu. Allahu Akbar. Mashaallah. Haya, onyesha moja eh? Onyesha hivi moja, kulia. Kidole onyesha moja. Haya. Hiyo inaonyesha Wakristo wote waone. Unaingia dini ya kuabudu Mungu mmoja tu. Sio ile dini ya kuabudu Mungu tatu. Mkristo mtu akitaka kuingia katika Ukristo anafanya hivi. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa wewe umekataa hiyo tatu. Unasema Mungu ni moja. Sema ashhadu. Ashhadu. An la ilaha. An la ilaha illa Allahu. Wa ashhadu. Wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi. Sema nimekubali kwa moyo. Nimekubali kwa moyo. Na kusema kwa ulimi. Na kusema kwa ulimi. Bila ya kulazimishwa. Bila kulazimishwa. Ya kwamba hakuna mola. Apasaye. Apasaye. Kuabudiwa. Kwa haki. Kwa haki. Isipokuwa Allah. Allah. Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na nimekubali kwa moyo. Na nimekubali kwa moyo. Na kusema kwa ulimi. Na kusema kwa ulimi. Ya kuwa Muhammad. Ni mtume. Mtume. Wa Mwenyezi Mungu. Wa Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir. Mashaallah, ushakuwa Muislamu. Ungependa jina gani? Umesema unaitwa nani? Emmanuel. Emmanuel, tunatia boxi na rudi UK. Mali litoka. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Majina ya Kiislamu yako mengi tu mazuri. Ungependa gani? Abdallah ama Abdullah. Mashaallah. Takbir. Haya, Abdullah kuja upande huu. Abdulrahman kanzu yake huyu bwana. Hiyo kiti rudi huko sasa. Kuja upande huu Abdallah. Ama Abdullah. Mashaallah. Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Chirag labda, Chirag. Nani Jack Chirag? Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Angependa kuwa Muislamu? Who else want to join Islam? Nani mwingine angependa kuwa Muislamu? Hebu Waislamu mkono juu. Muslims mkono juu. Haya, chini. Kuna huyu rafiki yangu ni msalamia. Rafiki yangu, habari yako? Unaitwa na? Ungependa kuwa Muislamu? Eh? Usiamue tu siku moja. Si ulizaliwa siku moja? Na wewe ni mwanaume, unaamua tu siku moja. Si kuwa Muislamu rafiki yangu? Bado unafikiria? Haya, tunakukaribisha, fikiria. Fikiria kisha uje usilimu. Kuna huyu rafiki yangu, habari yako rafiki yangu? Asalamu alaykum. Unaitwa nani? Audi. Audi, mashaallah. Kuna huyu bwana sasa. Rafiki yangu, habari yako? Unaitwa nani? Ramazani. Haya, rafiki yangu, habari yako? Unaitwa nani? David. Ungependa kuwa Muislamu? Hapana, mimi Mkristo. Ujoin Islam? Hapana. Utaamka ukuta kanisa hakuna mtu, watu wote ni Waislamu. Hakuna sifa. Haya, tulia. Usikilize maneno ya Mungu. Haya. Haya. Waislamu takbir. Takbir. Nachukua swali moja kisha niongee na Waislamu. Nani ana swali hapo?
wewe umeuliza, subiri Delvian Christian. Mpe aulize huyo huyo mwenye kofia. Ama Daudi ndio alitangulia. Ah nini? Anaitwa nani? Huyo Moses. Moses, habari yako? Salama. Uliza swali. Yeah. Umeona hii Biblia ya Kiafrika mnaiamini sana? Hatuamini sisi wa Kristo. Hatuamini. Sina shida nayo. Hata mimi naiamini, kuna sehemu nyingi ninaona tafsiri ni sawa. Kwa unaamini pia wewe? Yeah, sasa ningesema ningependa mnisomee kwenye Dibaji. Wanavyo translate Uislamu ni nini hapo? Uislamu. Sikizeni. Haya mpe. Kuna usali yako inatoka hapo. Haya, soma hapo. Nasema Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha. Kujisalimisha. Niendelee. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Inaendelea kusema, imani ya dini ya Waislamu, imani ya dini ya Waislamu inayo muisha imani, inayo huisha imani, inayo muisha imani katika Allah. Tazama Elohim kwamba ni Mungu pekee. Ni Mungu pekee. Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na mtume na nabii wa Kiarabu Muhammad katika karne ya saba. Haya, swali yako. Nakubaliana na hii Biblia kabisa. Anasema hivi, Uislamu ni dini ambayo ililetwa na Muhammad, nabii wa Kiarabu. Haya, sawa. Swali yako. Sasa swali langu ni hili. Ikiwa hii Biblia na hata kwenye Barwani kuna maelezo, Sheikh Mursin Barwani anasema kulikuwa na enzi kabla ya Uislamu. Uliza swali yako. Sasa wakati unasema kuwa Ibrahim alikuwa Muislamu, Adam alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu, na Barwani anaongea kuhusu kuna siku fulani kabla ya Uislamu. Sawa. Na hii Biblia ya Kiafrika pia inasema Uislamu umeletwa na Muhammad. Haya. Na Muhammad kulingana na historia ni mtoto wa juzi juzi hapa 6 AD. Haya. Swali yako ni gani? Sasa Ibrahim, Isaac, Yakub wanakuaje Waislamu? Haya, sawa. Kwa hivyo Biblia ya Kiafrika, subiri, nipe mic. Biblia ya Kiafrika imesema Uislamu ni dini inayoelewa dunia mzima, aliyokuja nayo Nabii Muhammad, sawa? Yeah. Kwa hivyo Nabii Muhammad amekuja na nini? Uislamu. Uislamu. Ameanzisha. Sawa, ameanzisha. Wapi? Arabuni, zama zake. Ameanzisha. Maana yake, nisikilize vizuri Maana yake haikuwepo wakati Nabii Muhammad anaanzisha Uislamu. Ilikuwepo wakati wa Nabii Ibrahim, ikaja ikafifia. Kisha ikarudishwa tena. Nabii Muhammad alichofanya ni kuirudisha ile ile dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim, aliyokuja nayo Nabii Musa, aliyokuja nayo Nabii Isa. Muhammad naye kaja na ile ile ambayo baadaye ilififia, akaja nayo wakati wake. Ushahidi mpe huyo 568, mpe asome niweke sawa. Mpe huyo 368. Soma maelezo 368. Nikuweke sawa kabisa. So Uislamu ulikuwa ni kama mfano, Nabii Ibrahim alikuja na Uislamu, na Nabii Ibrahim akausia wanawe Uislamu. Wanawe walipoondoka, ikaja fitna ya kuletwa shirki, kisha ikaja ikarudishwa ule Uislamu na nabii aliyefuata. Mfano, Nabii Musa aliletwa Uislamu, baadaye alipoondoka ulififia. Nabii Isa akahuisha ule Uislamu, akauleta upya. Nabii Isa alipoondoka ukauawa Uislamu, ukaisha duniani. Nabii Muhammad akairudisha tena ile Uislamu. Na sasa hata mkimaliza Uislamu, bado Mwenyezi Mungu ataleta Mahdi, atarudisha Uislamu ule ule wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu. Unaona ile maneno Dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim, dini aliyoanzisha Nabii Ibrahim inafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Unaona, inafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad, iko sawa sawa. Maana yake Nabii Ibrahim alikuja nayo,
ikaisha akaja nayo Nabii Muhammad. Hii ambayo amekuja nayo Nabii Muhammad ambayo ilianzia hapa Arabuni, basi inafanana na ile ile aliyokuja nayo Nabii Ibrahim. Endelea. Naendelea kusema, na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa, na Isa pia alikuja na hiyo. Ilikuwa vivi hivi. Nini maana ya vivi hivi? Ilikuwa same and equal. Hakuna tofauti. Ndio maana baruani huyo huyo unayetafuta nusra kwake, sikiliza anakuambiaje. Baruani 3:83. Huyo baruani ambao unamkopa, msikilize anasemaje. Dini hii ya Muhammad ndio hiyo hiyo ya manabii, ndio anakuambia hivyo. Soma hiyo 3:83. Inasemaje? Inasemaje? Huyo baruani ambaye ndio unatafuta maneno yake kujenga hoja, sikiliza anakuruka futi 100. Inasema? Inasemaje? Je, ehe, wanataka dini isiyokuwa ehe ya Mwenyezi Mungu. Soma ufafanuzi wa baruani anasemaje. Inasema hivi mwalimu. Ehe. Inasema je wanataka dini isiyokuwa dini ya Muhammad. Unataka dini isiyokuwa dini hii ya Muhammad. Ehe. Na hiyo dini ya Muhammad ndio dini ya manabii wote. Unaona, hiyo dini ya Muhammad ambayo unaweka hoja, unasema ni ya Muhammad sio ya manabii. Baruani huyo huyo anakwambia hiyo ndo dini ya manabii wote. Endelea sasa. Inaendelea kusema mwalimu. Ehe. Dini hii ya Muhammad ya Uislamu ndio dini pekee ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Unaona sasa, hiyo ndo dini pekee ya Mwenyezi Mungu. Endelea. Anayenyenyekewa. Unaona sasa, hiyo ndo dini pekee ya Mwenyezi Mungu, na ndo dini ya manabii wote, na ndo dini ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo tumemaliza hiyo. Labda wewe una swali nyingine. Nani mwingine ana swali, mpe mwenye kofia. Kuna mtu anainua mkono hapa kama traffic. Hebu ngoja aingie. Baba, haya mpatie ni kiti. Uko na mgonjwa mwingine ametibika nje. Mimi nilikuwa natibu huyu ndo anapona. Nimeelekea kiti. Yaani kuna mwingine anapiga sindano ya tetanus, kuna mwingine huko anapona. Haki ya Mungu. Hebu mpe mic huyo mgeni mpya. Rafiki yangu. Yo. Hiyo dawa imeingia vizuri? Kwa sawa. Kabisa. Hey. Umefeel? Nimefeel. Anasema nimefeel. Haya, unaonaje wa Muislamu na wewe? Sijaona kwamba kuwa Muislamu. Na mimi si Mkristo wala Muislamu. Ati nini? Mimi si Mkristo wala Muislamu. Wewe ni mkosa dini. Mimi bado niko hapo. Katikati hapo. Kwa hivyo kama utaweza leo utanisilimisha, na kama mimi nitaweza nitakufanya uokoke. Hata kama mimi si Mkristo. Subiri kwanza. Hapo kwanza kuna takia unafanya. Ulisema wewe si Muislamu wala si nani? Kristo. Na ukasema nikikushawishi utafanyaje? Nitasilimu. Na nikishindwa utanifanya nini? Uwe uokoke. Kwani nikikuokoka na kuwa dini gani? Ukiokoka hautakuwa na dini. Nitakuwa ni imani gani? Wokovu haina dini. Kwa hivyo nitakuwa wa imani gani? Utakuwa tu wa imani ya Kristo. Kumbe wewe ni Mkristo. Mimi si Mkristo wala Muislamu. Sasa utanifanya